Uplift Music. Hello guys, Peterson Wambugu Kamotha, mtoto wake Virginia Wangari Kamotha, najua mnampenda sana, najua mmemsupport na nasema asante behalf of the family. I have an elder sister, najua mnamjua Lucy Nyawira wa Kamotha, anawatolea ngoma fulani fulani. Nendeni pale kwenye Lucy Nyawira Ministry of Hope. Mum subscribe, like, comment and share the video. Vile vile kwa my mom Virginia Wangari TV, nendeni pale kwake pia mpige support. So guys, I also have so many projects. Niko na ma projects mop sana kibao na natai kuzianzia 2021. Hii mwaka ni yetu. So nataka tu favor yenu, nataka support yenu. Na support tu naitisha ni moja. I just need you to subscribe, like, comment and share the video. And guys, before ni malize kujintroduce, I have my young brother, Justin Mahianyo Kamotha. Akona YouTube channel pia, wacha kuja wambie, what he would like you to do to his channel. So, hello guys, as you know me, my name is Nyanyo Kamotha. Guys, I thank you for the support that means subscribe to your channel. Please subscribe to my bro channel, man. Okay, support, like, share the video, and God bless you. Wamesema hii mwaka anawapia mtu noma noma. Channel yako inaitwaje? Channel yangu ni kwa Nyanyo Kamotha. Nyanyo Kamotha. Yeah, so thank you for subscribing. Na waendelee. And God will bless you so much. Love you guys.